kanisa ambalo limefunzwa na nakubali kufundishwa, but the church that is told and accepts to be told, wanakuwa na moyo wa kuchunguza. They have a heart of, hawakupingi, they will not doubt, lakini wanakuchunguza, but they will be careful. Wanakuwa na moyo wa ubishi. They have hearts of doubting. Wanakuwa na moyo wa upinzani. They have hearts of doubting others. Moyo wa upinzani unatembea pamoja na ubishi. Doubting goes together with refusing. Hallelujah. Amen. Lakini kanisa ambalo limefunzwa na kubali kufundishwa, but the church that is told and accepts to be told, wanakuwa na moyo wa kuchunguza. They have a heart of, hallelujah. Amen. Ukisimama kuwafundisha, if you stand up to teach them, hawakupingi, they will not doubt, lakini wanakuchunguza, but they will be careful. Yale ambayo anatufundisha ni kweli? They will investigate to see what they told, is it true? Hallelujah. Amen. Na wanayachunguza kupitia maandiko, and they investigate through words of the Bible. Na kumbuka katika Biblia, and remember in the Bible, kuna historia ya Paulo. There's a history of Paul. Alikuwa ametembelea kanisa moja ambalo lilikuwa ndani ya kijiji cha Beroya. He had gone to visit a child that was in the village, they just say. Na Paulo aliingia katika hilo kanisa kaanza kufundisha. And Paul went into that church and started teaching. Na alipokuwa akifundisha, and when he was teaching, akalisifu hilo kanisa sana. He praised that church. Hallelujah. Amen. Unajua kwa nini Paulo alisifu lile kanisa? Do you know why he praised that church? Hallelujah. Amen. Hilo kanisa alikutishika na utume wa Paulo. That church was not scared of the teaching of Paul. Alikutishika na vile Paulo aliitwa na kuchaguliwa na Mungu. They were not scared of how Paul was called by Jesus. Mtu anaweza pia mbele hilo anajiita majina maku. A person can come here and call themselves bishop, teachers, and they start teaching you something that is not true and you believe it. Hallelujah. Amen. Wow, but they didn't believe him. Hawakumpinga, pardon. They didn't refuse what he taught. Lakini aliwasifu kwa sababu walikuwa wanachunguza mambo iko na wafundisha. Waone kama kweli anatoka kwa Mungu. To see if he's really teaching something from God. Hallelujah. Amen. Paulo akasifu sana ile kanisa. Paul praised the church. Akaisifu sana. He praised it. Kumbe kanisa ambalo limefunzwa, meaning the church that is taught, linakuwa na roho ya kuchunguza. He has a heart of investigating. Hallelujah. Amen. Halipingi. He does not doubt. Wanachunguza. They investigate. Wanazama ndani kimaandiko. They investigate through the Bible. Anatuambia ni ukweli. Is he telling us the truth? Hallelujah. Amen. Na ikisha gundua kama ni kweli, and when they know that it's the truth, inaambatana na ukweli na linatembea na ukweli. They will hold the truth and walk through the truth. Lile kanisa linakuwa kanisa lenye limesimama kabisa. That church is a strong church. Haliwezi likatikisika hivi hivi. It cannot be just destroyed by anything. Hallelujah. Amen.